hata nyinyi mkipima kwa macho yenu. Huyu mzee wa kitina wili bado anaweza kuongoza taifa kweli? Mkimuona. Hapo na uwezo wa kuendesha taifa kweli? Hapo na uwezo wa kuendesha Kenya hii ya madeni mingi? Na hii ya changamoto nyingi? Na hii ya vijana mamilioni hawana kazi? Huyo mzee ataweza hii kazi kweli? Ndio tunawaambia wale watu ambao wanataka kutuadaa, wanataka kututapeli, ati wanaunga mkono huyo mzee, sio ya kwamba wanataka huyo mzee aongoze kwa sababu wanajua hawezi. Wao wenyewe wanataka kuongoza wakiwa nyuma ya huyo mzee, watutapeli, alafu waendelee kutukalia na waendelee kutuamulia. Lakini tunaambia mwaka huu mtajua hamjui. Watu wa Tongaren tunakubaliana? Ati wameketi kule Nairobi watu wachache, ati kwa sababu wako na pesa na influence, ati wanataka kupanga sisi ati nani atakuwa rais wa Kenya. Mimi nauliza ni watu wa Tongaren, kuna watu wametuma Nairobi ati waende wapange nani atakuwa kiongozi wa Kenya? Wametuma watu kwa hoteli? Kuna ofisi wametuma watu waende wapange? Wale ndio watasema ama nyinyi? Wale ndio wataamua ama nyinyi?